kazi ya kuima juu ya kuona hali ya biro na kuona gisi wanatembeza kazi, gisi kazi kunaendeka zaidi kazi ya renya sekirite gisi hali ya mungini. Ndio sababu ambacho kimesababisha kufika ndani ya viwanja hivi. Ah, shefu ni msimamisha ambaye ni Banzi Bangumi Ainoso kwa sababu ya makosa aliyofanya. Jamani, weka kwanza sekretari anatanda, kama ataweza kubadilika na kujirudia kwa tarudi. Ndio maana niweza kuweka sekretari aweze kuongoza mwingine. Mtu ni kwamba wakazi wote wa viwanja ya Wima waweze kusikia sekretari ambaye amewekwa kwenye uongozi ya viwanja ya Wima. Mambo ya Wima tutachunga vizuri na kupokea malalamiko yao, nami kama vile sekretari ambao nimewekwa tangu leo kwa ajili ya kuongoza mgini wetu wa viwanja yetu ya Wima, kufikisha raporo kwa mkuu kiongozi chef de departement. Kwa wanotable wangu, na si kufanya nini, kufanya nani kontrole maeneo zao mbalimbali mbali, na kufikisha raporo zao kwenye sekretari wa biro ambaye ameweka kwa kitangu leo kwa ajili ya kufikisha raporo za eneo mbalimbali ya viwanja vya Wima kwa groupement Muniba.